Alaikum warahmatullahi wabarakatuh ala khnaso. Hii ni sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo imetolewa katika wilaya ya Igunga kwa vijana wa Mahadi Tarbiyatul Islamia. Hizi ni kilo 500 ambayo imeandaliwa katika kilo 55 kwa ajili ya wanafunzi 100. Alhamdulillah, kilo 5 za mchele na kilo 2 za sukari na lita 3 ya na lita 1 ya mafuta. Alhamdulillah rabbil alamin.